Tulishia tuzi namba 9, sasa tupo tuzi namba 10. Tukaangalia jina lake inaitwaje. Tuzi namba 10 inaitwa Clone Stamp Tool. Tuone inafanyaje kazi. Kija kwenye tuzi hii, ukishikilia Alt, ukihold, itatokea kialama kama hiko. Ukipress click, maana yake umekopi ile eneo kama unavyoona. Tuje tukopi eneo jingine hapa, Alt kwenye uti wetu, then click. Tuje upande wa pili ambao tunataka tuihamishe ile layer yetu. Labda tuseme hapa. Ukianza kudraw, kialama cha mshale kitatokea upande wako pale pale ulipokopi mara kwanza layer yako. Kwa uta draw kwenda juu, utahamisha hiyo layer kama unavyoona ninavyohamisha mimi. Unafanya mfumo wa kukopi. Utakuja labda unataka na kivuli chake cha mti kiendelee kuonekana hivyo. Yani una copy upande mwingine. Hebu tufungue picha ya pili tuone unafanyaje. Open. Tuchukue picha ya sister yangu hapa. Control 0 to fit to the screen. Now to copy. Ongeza ukubwa wa duara letu. Tubonyeze Alt tukopi eneo hili. Tukija hapa juu tuna repaste by clicking. Mwana tunachora tena upande mwingine ambao copy ya ule mtu. Hiyo ndo kazi yake. Nadhani imeeleweka. Tuzi namba 10 ambayo Clone Stamp Tool. Twende pattern Stamp Tool, tufungue document nyingine, open. Tumfungue shalabalo wetu hapa. Control 0 to fit to the screen. Unakuja to open new layer hapa. Ukiclick inatokea layer hapa juu. Tuje hii maana yake ni pattern kama tulivyoelezewa. Kuna pattern za aina nyingi hapa, zipo za design, si store nyingine. Tuchukue pattern yetu hii. Tuje katika mtu wetu, tumzoom kidogo, Control plus. Ukishikilia space bar kinatokea kwa mkono. Ukichukua mouse yako na drag mpaka unapotaka yeye. Tucholee sehemu ambayo tunataka tumchole. Tuchole upande wa uso chap, nitachora haraka, utachora kwa usahihi zaidi kwenye project yako. Tushamaliza layer yetu. Control 0 to fit to the screen. Tuje katika layer yetu upande wetu wa kulia. Toka kwenye normal nenda kwenye multiply. Ukipunguza opacity utaona tumefanya mtu kama kawa. Tumefanya axe kwenye picha yetu. Sijui nielezeaje, ni kama umenitia uzombi fulani. Kwa upate ukiwa na pattern nzuri au project yako utajua nini unafanya. Nadhani nimeeleza tools zinatumikaje. So the tools number 11. Tools number 11 inaitwa History Brush Tool. Click tuje katika document yetu ya kwanza. Tuone history inafanyaje kazi. Tuikuze kadri yawezavyo. Ile kwenye History Brush Tool inarudisha zile fixing za kuzifanya. Labda tuje katika healing brush tool ambayo ndio hii brush yetu ya healing. Nadhani nishaeleza jinsi gani inafanya kazi. Fanya chap. Tutoe mti wetu. Kazi ya History Brush Tool ni kurudisha zile dokumenti hizo zipoteza kwa muda huo. Labda ukitaka project yako iwe hivyo una undo chap. Nadhani imeeleweka kazi ya History Brush Tool. Sijui tuje tuzi namba 12 tuangalie tuzi zetu inaitwaje. Tuzi yetu inaitwa Eraser Tool. Kama tunavyojua hii maana eraser ni kufuta. Tuangalie tunafuta picha yetu, document yetu, tuchukua ufuto wetu. Ukidrag hivi umefuta, utafuta sehemu unayotaka kutokana na document yako unayotaka. By the way, kwa Mswahili ikitokea viboksi hivyo vya kijivu na cheupe inamaanisha
no background, yani hiyo picha haina background. Futa kwa style hiyo. Sikuini kuonesha mfano mwingine, open document nyingine, open kuja. Ukifuta kwa style hii, sasa tufute document kwa sababu hatujai unlock, inafuta kwa kama brush na kwa ni nyeupe tu. Nadhani imeeleweka. Lakini tuki-unlock sasa, ukifuta unafuta kwa hamna kitu, yani hapa nyuma hamna kitu, kitokea cha kijivu na box pa kijivu na vyeupe. Nadhani imeeleweka. Ni kazi ya kufuta kwetu, ni ufuti wetu, tushafuta, close, turudi control Z. Na umepewa option zaidi ya moja, kuna option 3, ya kwanza ya pili background erase all. Hii nayo inafuta, lakini wa kudetect ile yako, labda uitaki kulifuta ile sikio, kwa unapita smooth pembeni. Hata ukiligusa ina detect kwa ili sio kufuta. Kama unavyoona unafanya kazi tenda chap kwa document yako, itaenda clear zaidi. Kwa umeona inavyo detect tofauti na ile mara kwanza, ukipita tu hapo ishafuta kila kitu. Hii ina detect, ndo kazi yake. Nadhani imeeleweka. Labda nikutolee mfano mwingine. Tuje kwenye picha hii ya mtu. Unlock mtu wetu, tufuti. Nadhani imeeleweka inafanyaje kazi hiyo. Tufikie mwisho, mimi nataka niwaeleweshe tu jinsi gani kufanya kazi. Tuende tools namba 3 ambayo inaitwa Magic Erase Tool. Hii bwana nayo inarahisisha kazi. Tukate document yetu, fungua document mpya, tu open. Chukua document hivi, tuchukue shalbaro yetu, control 0. Hii nayo ina suggest color. Ukiklik color ya kijivu, sehemu yote ni color ya kijivu imedelete automatic, to unlock layer yetu. Umeona? Imesuggest, maana yake color zinazolingana zinaondoka zote. Sio, umeelewa? Control Z. Tuje kwenye hii kijinsi, ina suggest color. Zile color zote zinafanana tu, kama unavyo make selection kwa color ile tools yetu. Fungue document nyingine ya mawingu, control 0 to fit, tutoe blue atutaka. Umeona unavyo detect kwa kwenye document rahisi ambayo mtu anataka tu picha na background yako. Unataka ufute background chapo ambayo plain kama hii, inarahisisha. Sababu ni kijivu, layer yetu sio kijivu ingiliani, kwa kufanya hapa umepenji chapo zenye rangi moja, inarahisisha. Na nimeeleweka nini inafanya kazi yake. Tools namba 12 imeisha. Tuende tools namba 13. Tuje katika tools yetu namba 13, tukaangalia inaitwaje. Tools yetu inaitwa gradient tool. Tuangalie inafanyaje kazi yake. To create layer. Kisha create layer kama hiyo. Gradient ni mchanganyiko wa rangi zaidi ya moja. Hapa kuna option umepewa, kuna rangi mbili, lakini kuna rangi tatu, kwa zipo mpaka 6, 7 mpaka 10, ni mchanganyiko ya rangi. Tuache hapo kwenye rangi mbili, tukaone inafanyaje kazi yake. Ukiclick sehemu unataka, ukipeleka pembeni, baadaye mstari unapinda, ukishikilia shift umenyoosha mstari wako hadi sehemu unataka, utapaka hizo rangi kama unavyoziona. Kwa style hapo tuna style imepita kati, pembeni nyeupe, lakini rangi mbili, lakini huko mkwekea nyeupe kutokana na kidude chetu hiki hapa chini kinaonyesha. Tuende kwenye control Z, style ya kwanza shikilia kiachia, nadhani umeona. Tuende style ya pili, nadhani imeonekana hiyo, nahisi tumekuwa mfumo wa duara. Tuende style ya 3, na imeona
hapa inatenga kabisa bei, mstari inaonekana kabisa imejitenga. Style ya 4 ndio tulikuwepo, tuende style ya 5. Hii ni kwa mfumo wa diamond. Kwa ni wewe kutokana na document yako ndio utaamua kufanya kitu gani. Nao tumepewa option zaidi ya moja. Tuende ya pili, paint bucket tool. Tunafanyaje kazi? To delete layer yetu, to create nyingine. Tuone paint rangi iliyokuwa kumbuka ni hii cookie click, umepaka hiyo rangi ino hiyo. To open document nyingine, tuone open today. Kama unaona kuna document yetu zikopi control J ziko mbili. Kwa hiyo tukuonesha inafanya kazi. Ukiclick muone mifuta imekuachia hivi, imesuggest niacha logo kama logo. Tuone option nyingine control Z, tutoe hiki kitiki hapa cha to click. Muona sasa haijaleta, muona tofauti ya mara kwanza. Tu control Z, ukitia tiki hapa sehemu nyeupe hizi zinabakia. Control Z, ukitoa kitiki ina suggest background kabisa ibadilika. Ukienda ukiclick hiyo logo sasa hapa mna suggest inafuta kabisa. Then nimeeleka kazi yake ni nini. Twende tools nyingine, ya 3D tusikani nayo, tuacha nayo. Twende kwenye tools nyingine, tupo namba 13, tools namba 14. Twende kwenye tools namba 14, tushameza tools namba 13, tuangalie inaitwaje. Inaitwa blur tool. Tuone inafanyaje kazi yake. Click, tu copy layer yetu control J. Hii bwana umepiga picha labda kama hivyo, hiyo picha ni ndefu hiyo selfie, kuna mtu utake aonekane kwenye picha yako, kwa unaenda tu na blur cha ku zoom. Ndio kwa mtu labda huyu sikuhitaji aonekane, kwa mfano kwa kwenye picha yako utajua tuna blur. Unaona tuna blur, labda na huyu pia tutaka aonekane. Inaweka vivuli kama hivyo, control 0. Kitu nadhani inaonekana kazi yake ni nini, kublur, kutia giza kama umetia focus fulani eneo fulani huko umetoa. Sasa nishaeleweka. Twende na umepewa option zaidi ya moja. Kuna option nyingine inaitwa sharpen tool. Hii bwana kazi yake tu zoom pia ni kung'aza. Ona jicho karibu tutani off hii tuone original. Maona mapanda ya mififia imekuja imeng'aza. Maona meno yetu tusingaze sana. Nadhani imeeleka nafanya kazi yake. Twende kwenye option ya mwisho ambayo ya 3 inaitwa smart tool. Smart tool bwana, tuwashe layer yetu. Hii unataka unifanye mimi zombie au mtu yote, una maji kama hivi. Twende kwenye light document, to open. Maona picha yetu hii tulivyofanya imekuwa kama hati fulani. Twende kwenye original picha tutaanza kufanya tena. This one unlock to the screen. Kwa ukija kwenye smart yako hapa, to plus kidogo, tuongeza ukubwa. Utafanya artist yako jinsi unavyotaka. Kuna nadhani mimi nimeeleweka. Utakuja mwisho utapata kitu kama hii, kwani mawimbi kama upepo umepiga hiyo. Kutokana na kazi yako unapotaka kufanya ndio unatumika. Tools namba 14 imeisha. Twende kwenye tools namba 15. Tools namba 15 tool dart tool. Tuangalie inafanyaje. Hebu tu open file nyingine, open manetu, control 0 to fit, to zoom, control plus. Nayo kazi yake kama ile ya mwanzo. Ukiclick unang'aza, then unaona jinsi gani inang'aza, lakini inang'aza flash zaidi. Nadhani nimeeleweka. Hebu control Z ni copy, control J ku copy the
turn off, nadhani umeona tofauti hiyo. Turn off naona. Na umepewa option zaidi ya moja. Kuna band tool. Band tool to zoom tena little bit. Hii kama inavyojua ban ni kuban, kutia kama giza, kuban sio ile shaji, lakini matia giza. Kutia giza nywele zetu hizi. Au tunataka bwana nywele nyekundu atuzitaki, tunataka sasa zile nyeusi. Kutokana na kazi yako utajua nini unataka kufanya. Mketio usi mwe na nywele nyeusi. Maneto awe na nywele black. Nataka nikutia giza. Kwa sisi tumeamua tutumie upande wa nywele, kwa kutokana na project yako utajua wapi utumie. Fit controls, mwa nywele kwa nyeusi darken kabisa. Turn off na tofauti na kwanza kwa nyeusi kwa brown, sasa tumepiga weusi tu. Nadhani sherehe kazi yake ni nini? Ndio na option zaidi ya moja hii sijui inapotumika tena kwenye tools nyingine.